Na mtazamaji, viongozi wa kaunti ya Kisii wamesikitikia hali katika hospitali mbalimbali nchini kufuatia mgomo wa madaktari unaoendelea kulemaza utoaji wa huduma za afya kwa siku ya 16 sasa. Viongozi hao akiwemo mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo Dorice Aburi walikuwa wakizungumza katika eneo la Bobaracho kwenye hafla ya kuwasaidia wasiojiweza msimu huu wa Pasaka. Crispin Otieno anaarifu zaidi. Anipo katika eneo la Bobaracho, hapa ikiwa ni Nyaribari Chache, kaunti Kisii, ambapo viongozi mbalimbali kutoka eneo hili wanaungana na wenyeji wa Bobaracho hapa ikiwa ni Nyaribari Chache katika hafla ya kusherekea Easter, sherehe za Easter, na vilevile masuala mengi yanayohusiana na jamii. Na ndio maana tuko hapa, nataka tukuhusisha viongozi katika eneo hili waweze kutuelezea tu umuhimu wa mkutano huu siku ya leo. Alafu itabidi nianze na mwakilishi wa kike kwanza, alafu atuelezee tu umuhimu wa siku hii ya leo kabla tujazungumza na MC wewe. Crispin, mimi kama mama county huko Kisii huwa natembea every constituency na jaribu ku understand ile mambo watu wetu wanapitia. Tiona kama saa hii ukiangalia unaambiwa madaktari hawako, wamama wanaanza kukulilia mapema, donya tutafanya namna gani, tutafanya namna gani. Na Crispin, sidhani kama kuna hospitali mgonjwa amewahi enda akose kulipa pesa. Meaning madaktari hata wao wanahesabu tumetibu watu wangapi kwa hii siku, watu wengi wanaona pesa inaingia na wao hawana pesa kwa mfuko. Na ningeomba hapa kwetu KTRH madaktari hawako, watu wanalia, wana travel long distance kwenda kutafuta matibabu. Tafadhali the Ministry of Health na serikali, tuone vile tutasaidia watu wetu watoke kwa hii shida. Watoto wetu wamefunga shule. We need to tell them how to kick out teen pregnancy. Tusipo waongelesha, utapata wengine hata hawajui. Kuna wengi wamekuwa wajawazito kwa sababu hakuna mtu amewaambia mambo ya mvulana na msichana sio sahihi, ni wakati mwingine. People living with a disability, they don't have a voice. Leo niko hapa Bobaracho kushuhudia akirete maneno ya medical camp kusaidia wananchi na pia kunyoosha mkono kwa wale ambao hawajiwezi. Tunaona kuna wanafunzi hapa kutoka mashule mbalimbali ya secondary. Zungumza na MCA wa area hii kabla tujazungumza na kutoka Masimba. Tuambie umuhimu wa siku ya leo, na vile vile umesikia mwakilishi wa kike akizungumza masuala ya matibabu, bado kuna ile strike ya madaktari. Asante sana Crispin. Umeniuliza jambo muhimu sana. Hii mambo ya mgomo ya madaktari, unajua serikali yetu kwa hakika wanajidaiti kufanya yenye wanaweza, lakini kuna yale ambaye hayawezekani, manake kulingana na bajeti ambaye tuko naye haiwezi karuhusu yote yawezekane kwa wakati mmoja, yanakuja yakiwa yamepangiliwa. Katika wodi yangu leo, mimi ni mtu ambaye niko na furaha kubwa kwa sababu leo nikiwa na medical camp ama county ameniletea, nikiwa na vile ataenda kupeana watu wetu wale ambao wajiwezi zawadi mbalimbali. Tumeweza kuona hapa nyuma venye unaangalia, unaweza pata mama county ametusaidia na hizi medical camp, tumesaidia madawa. Kwanza kama mimi nilikuwa nimeathirika kwa hii mgomo wa madaktari sana, sasa nimesaidika na nashukuru sana. Asante. Na mlivyosikia hapo ni siya mseto tu kutoka kwa viongozi na washikadau mbalimbali kaunti hii ya Kisii, wengi wakisema kwamba wanapongeza kila juhudi za viongozi ambao wanazidi kufanya katika eneo hili, na vile vile wamegusia swala la mgomo wa madaktari, wengi wakitaka hatua madhubuti kuchukuliwa na serikali kuu ili hali ama kutoaji huduma za afya ziweze kurejea katika hali ya kawaida. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo, tunarejesha tena kwenye studioni.